alhamdu lilh rb lalamin wbhi nastain la umur dunya wadin wl wa wsm wa l nbin muhamad ws ws hadithi yetu ya leo tutaangalia hukmu ya mfungaji aliyefunga kisha akasahau akala au akanywa je hukmu yake ni nini mtume sal llah laihi wasalam anasema nini كوسيان نمت كما هو عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من نسي وهو صائم فأكل أو شرب فليتم صومه فإنما أطعمه الله وسقاه متفق عليه عن أبي هريرة رضي الله عنه قال كتوكك أبي هريرة رضي الله سبحانه وتعالى زيدي جوياك آم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم آم سيما امتم محمد صلى الله عليه وسلم من نسي مني كسهاو وهو صائم هل يكوى يهي أم فunga فأكالا au shariba au akanywa falyutima saumahu basi atimize saumu yake fainnama kwa hakika atamahu llahu wasakah allah ndiye ambaye kwamba amemlisha na kumnywisha a hadithi hii imeafikiwa juu yake mpenzi mtazamaji kama tunavyoona kwamba hadithi iko na uwazi kabisa hadithi inafahamika vizuri lakini pia ni vizuri tupeane maelezo japo kwa uchache ili tuweze kuifahamu hadithi hii kwa undani zaidi maneno ya mtume wasallam ambayo kwamba tunastahiki zaidi kuyafahamu kuliko maneno mengine baada ya quran mpenzi mtazamaji mtume alaihi wasallam anasema mannasia mwenye kusahau kusahau ni jambo ambalo kwamba sisi binadamu tumeumbiwa nalo hutokea wakati mwingine mtu akasahau akafanya jambo fulani ambalo kwamba yeye hafai kulifanya mfano yeye anaswali kisha akasahau ruknun min arkani rumnaranisla akasahau nguzo moja ya swala au akasahau sharti fulani ya swala hutokea binadamu kama vile tunavyofahamu kwa hivyo mtume alaihi wasallam katika hadithi hii hajazungumzia kwa mwenye kusahau kwa upande wa swala au kwa upande wa mambo mengine ya ibada katika hadithi hii mtume alaihi wasallam kafungamanisha kusahau na mambo yanahusiana na, na, na soum mannasiya mwenye kusahau wahuwa saim hali ya kuwa amefanya nini amefunga yani mtu amefunga sam ya ramadhan mfano wakati yeye amefunga kisha akasahau faakala akala akasahau pengine yeye alikuwa yuko e, atembea tu jikoni jikoni pale ameona chakula pengine ramadhani imeingia juzi au pengine imeingia e, masiku kadhaa amepita lakini maskini amesahau kama maana amefunga akaona basi pale kuna chapati akachukua akala e, fa, akala au pengine akaona kuna kinywaji fulani akaona kuna juisi ama chai akachukua alafu akanywa hali ya kwa yeye amesahau sasa huyu hukumu yake ni nini mtume sallallahu llah wasallam akasema falyutimma saumahu atimize aendelee na saumu yake asiache kufunga la falyutimma saumahu akamilishe aendelee na saumu yake kwa sababu yanini fainama ataamahu wa wasakahu kwa hakika ni allah subhanahu wa taala ndiye aliemlisha na kumnyishwa bimaana ya kwamba ni Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyemkadiria yeye kula kile chakula na kunywa kwa hivyo yeye asikuwe asi na wasiwasi na pia hii wakati mwingine inakuwa ni rehma kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu wakati mwingine mtu pengine saumu ni kali kabisa na yeye amesahau kwamba hii ni saumu yeye amesahau yeye anajua hii ni njaa basi jamaa kaenda sehemu fulani akaanza kula ndo akakumbuka oh kumbe mimi nimefunga alafu akaacha sasa baada ya kwamba yeye amesahau akala at least takuwa amepata kitu fulani katika tumbo lake sasa huenda ikawa hii ni rehma kutoka kwa allah subhanahu wataala kwa hivyo mtume swsa eh, mwisho ya hadithi hii akafafanua na kubainisha ya kwamba ma atamahu llahu wasakah ni allah subhanahu wataala ndiye ambaye kwamba amemlisha na kumnywisha mtu kama huyu ambaye kwamba atasahau wakati yeye amefunga mpenzi mtazamaji jambo la kusahau mambo mengi katika ibada hasa zile ibada ambazo kwamba zinafungamanisha mtu haki yake na haki ya allah subhanahu Ta'ala mara nyingi mtu akikosea katika masala kama hayo huwa allah subhanahu ana anamsamehe pamoja na kwamba katika ibada nyingine mtu anafaa alipizie au jambo fulani iwapo yeye atakuwa amesahau mpenzi mtazamaji Jambo la kusahau iwapo mtu atafanya kosa fulani kisheria Kiislamu na akawa yeye amesahau basi Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa anamsamehe jambo fulani. Mengine kuna mambo fulani mtu atafaa afanye. Sio mambo yote ambayo kwamba ukisahau unachiliwa hivyo hivyo. La. Kuna mambo fulani mtu anafaa afanye. Mfano mtu akisahau nguzo ya swala, eh, asaao nguzo muhimu ya swala wakati yeye ameswali Allah Subhanahu wa Ta'ala atamsamehe kwa kile kitendo cha yeye kukosea kutotekeleza ile nguzo ya sala lakini anafaa afanye afanye nini anafaa fanyee, sijidatu Asujudu ile sijidatu ya s vile vilevile mpenzi mtazamaji wakati mtu amesahau katika mambo mengine huenda ikawa kuna vitu fulani anafaa atekeleze kwa ajili ya kusahau yake lakini kuna vitu vingine hatekelezi mfano muislamu amelala wakati ye amelala pengine amelala s mchana akalala akaamka maghrib asri ikawa imempita yeye atakapoamka ile wakati wa maghrib anafaa aswali alipizie al lakini allah lakin wa taala ham, hamwandikii dhambi hataandikiwa dhambi kwa sababu yeye pengine amelala. au hata kama amesahau, amesahau, nikiangalia ah, kipindi cha kimepita mwenyezimungu hata kuandikia madhambi kwa idhni yake yeye allah subhanahu wa taala isipokuwa unafaa utekeleze ile swala wakati umefanya nini umekumbuka na hii ni rehma ya allah subhanahu wa taala kutotoandikia madhambi kwa mambo ambayo kwamba tumesahau mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine akasema in Allah taala tajawaza an ummati alkhatau walnisyan wa mastukrihu alayh allah subhanahu ta'ala anamsamehe yule ambayo kwamba anakosea akafanya kosa bahati mbaya alhatau wanisyan na mwenye kusahau wamastukrihu alaihi na yule ambaye kwamba amelazimishwa kufanya jambo fulani alafu yeye akafanya kwa kuwa mtu amemlazimisha na pengine jambo hilo liko kinyume na sheria ya uislamu basi allah subhanah wataala anamsamehe kwa kwamba yeye hajafanya kwa radhi yake isipokuwa amelazimishwa mpenzi mtazamaji tukimalizia kabisa asema allah subhanahu wa ta'ala katika suratul baqara rabbana la in nasina au ahana ewe mola la uaidna usituchukulie la tuahidna iwapo sisi tutasahau au ahana au tutakosea allah subhanahu wa taala naye anajibu na kusema kad faaltu kwa hakika nimefanya nimeshawasamehe kwa yale ambayo kwamba mutakosea kibahati mbaya au muta, mutakuwa ni wenye kusahau kwa mambo ambayo kwamba mumewajibika nyinyi kufanya na hii hadithi amepokea alimamu muslim kwa hivyo mpenzi mtazamaji hii inaonyesha jinsi gani sheria ya uislamu iko rahisi na sio sheria ambayo kwamba ni ngumu kiasi cha kwamba wakati mwingine mtu atakaposahau mambo fulani fulani ya ibadat allah subhanahu wa taala anamsamehe pamoja na kwamba tumesisitiza katika milango mingine ya ibadat mtu akisahau kitu fulani anafaa atekeleze hukmu fulani wa bihamdika ashhadu ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik